Ya mambo vipi? Ya leo nilikuwa napenda nifundishe kuna aina tatu. Unaweza ukafanya mastering kwa aina tatu tofauti kwenye wimbo mmoja. Kwa mfano wimbo wetu ni huu. Kaza mwendo nione Bwana, nakaza mwendo nakutumaini, na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Sasa pasipo kupoteza muda, tunaanza mastering ya kwanza. Mastering ya kwanza kabisa, watu wengine huwa wanapenda kuanza na EQ. Anatumia EQ. Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Hata hizi pesa zangu si chochote. E Bwana Yesu wangu, mimi bila wewe sina nyuki. Hata hizi mali zangu. Ndio hivi anafanya, ananyanyua high kidogo hapa katikati, anaacha anakuja ananyanyua low kidogo tena. Kwa hiyo ukisikiliza saundi ya ambayo anakuwa ameshafanya hivyo, Yesu wangu, mimi bila wewe. ni kimuti. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Hata hizi pesa zangu si chochote. E Bwana Yesu wangu, mimi bila wewe sina nyuki. Hata Kwa mtu watu huwa wanafanya hivyo, afu mwishoni anakuja anaweka L2 au L1, afu ana boost, anakuwa amemaliza mastering yake. Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Hata hizi pesa zangu si chochote. Ukimuti. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Nikiwasha. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Ya, hiyo ni mastering ya kwanza ambayo watu wanaitumia. Ila mastering ya pili, ambayo watu huwa wanaitumia, huwa wanatumia maselati. Wanatumia maselati ambayo anakuja kwenye hapa kwenye mastering anaiwasha. Kwa hiyo nikimute utasikia. Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Akiwasha Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. sasa, akishaweka hiyo anaanza kuseti hizi sensitivity. Kwa mfano, utakuwa unaangalia namna ambavyo nitakuwa ninaiseti, utakuwa unaangalia, afu utakuwa unaona kuna sound itakuwa inabadilika. Kwa mfano, nitaanza hii hapa, mziki unaoingia, yani tuseme input, ukikata hapa, manake mziki Yesu wangu, mimi bila wewe. unaingia kidogo sana. Kwa kadri ninavyozidi kunani hivi ndivyo ninavyozidi kujaza mziki, unaingia kwa spidi. Na Yesu wangu, mimi bila wewe. Umeelewa, eh? Sasa kuna watu wengine huwa wanakosea kwenye input. Input inatakiwa iwe ndogo, afu output ndio inatakiwa iwe kubwa. Yani output siku zote uki input nyingi inatokea distortion. Hata hapa mwanzo, wakati kwenye mastering ya kwanza hii hapa, ukiboost sana kwenye nani, zinatokea distortion. Kwa mfano hapa, Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. unasikia mziki umeanza kuchafuka. Kwa hiyo maximum, ukitaka mziki wako uingie vizuri, ianze kuingia kuanzia 20, negative 20 mpaka negative 15. Afu unakuja kuanza kucheza na low, unacheza na mid, unacheza na high. Kwa mfano kama mi high hapa nitapunguza kidogo. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Hata hizi pesa zangu si chochote. Ukizima. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Nikiwasha. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki.
Hii ni mastering ya pili ambayo watu huwa wanaitumia. Mastering ya tatu watu huwa wanatumia multiband compressor. Ni nzuri sana. Hii hapa. Watu wengi huwa wanapenda sana kuitumia hii hapa. Multiband compressor. Ni nzuri sana, sana. Kwa mfano. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Na Yesu wangu. Hapa nime mute. Ukiwasha. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Hata hizi pesa zangu. Unaona, kinachotokea sasa hapa, unaanza kuzipandisha hizi bendies. Kwa mfano utakuwa unasikiliza namna ambavyo nitakuwa napandisha. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Hata hizi pesa zangu, si chochote. E Bwana Yesu wangu, mimi bila wewe sinyanyuki. Hata hizi mali zangu, si chochote. Hali ni ngumu japo ntashindana, vita ni ngumu japo ntapigana. Unasikia, nikimute. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Nikiwasha. Na Yesu wangu, mimi bila wewe. Yani mziki unakuwa umefunguka, unakuwa mziki umefunguka sana. Ndio maana ya mastering. Sasa baada ukitoka kuweka hii, sasa ndio unaweza sasa ukaanza labda kuboost kwa ile L2. Kwa sababu hapo nimefanya tu kunyanyua mziki afu ndio unakuja una boost L1. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Hata hizi pesa zangu, si chochote. E Bwana Yesu wangu, mimi bila wewe sinyanyuki. Hata hizi unaona nikiwasha pamoja na nikimute. Hapa nimewasha. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Hata hizi pesa zangu. Yeah. Hiyo ni mastering nyingine ya tatu. Lakini kuna mastering ya nne ambayo watu wengi hii wamekuwa hawaifahamu. Na mimi pia nimeanza kuitumia sio muda mrefu sana. Hii hapa. Kuna hii plugin inaitwa One Knob Blight Stereo. Ni nzuri sana, ni nzuri sana. Hasa kwenye mziki ukiwa umelala, mziki ukawa hauna test ya ujainuka, labda umepoa sana. Hii inafanya kublight mziki, yani kufanya uchangamke. Kwa mfano utakuwa unasikiliza namna ambavyo itakuwa inaimba, afu kadri ninapokuwa ninaongeza hizi namba utakuwa unaona kuna kitu kinabadilika. Kwa mfano endelea kusikiliza. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Hata hizi pesa zangu, si chochote. E Bwana Yesu wangu, mimi bila wewe sinyanyuki. Hata hizi mali zangu, si chochote. Hali ni ngumu japo ntashindana, vita ni ngumu japo. Umeisikia? Sasa hii maximum unaweza ukaweka namba 4. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Inategemeana na namna ambavyo ulikuwa umemix beat yako au namna ambavyo ulikuwa umesha mix mziki wako. Kutokana na ulivyo mix mziki wako ndio unaweza ukaongeza hii kwa kiasi gani. Kwa mfano kama mimi hapa sikuwa nimemix hii nyimbo kabisa. Nilikuwa nimebalance tu, kwa nilikuwa sijamix. Hata ukisikia sauti yake usikii kama sauti ambayo tayari imesha mixiwa sana. Nimeweka tu plugin mbili tatu ambazo sio ile ambayo nilikuwa na mix. Kwa hiyo na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Kwa hiyo ukisikia unaona kabisa mziki unabadilika, una change. Kwa hiyo hizi ni aina za mastering ambazo unaweza kuzitumia. Ya kwanza kabisa tulianza na hii. Na Yesu wangu,
mimi bila wewe sifiki. Hata hizi pesa zangu. Tukachana nayo tukaja ya pili. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Tukachana nayo tukaja ya tatu. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Tunakuja ya nne. Na Yesu wangu, mimi bila wewe sifiki. Kwa hiyo kati ya hizi unaweza kuchagua mastering ipi ambayo wewe unakuwa unaipenda au unaona kwako inaendana na namna ambavyo muziki wako unakuwa unautengeneza. Inakuwa hivyo. Kwa hiyo endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kuwatumia wengine waendelee kujifunza. Pia kama utakuwa unahitaji preset kama hizi, namba yangu iko hapo chini, utakuwa unanicheki WhatsApp then tunawasiliana.